evening. Now, I want us to get into a very serious discussion. Wakenya mnakunywa vibaya, mnarewa vibaya sana. Mnarewa vibaya sana. Tuko na aina tano za urefu. Tuko na urefu ya kujipeana. Na hiyo najua itafanyika leo. Leo lazima kuna mtu atajipeana mahali. Na maanisha utaenda ujipeane pale kwa NTSA. Unaona? Ona. Unaenda unasimamishwa na NTSA. Excuse, nikuite nani? Oh, the government. So, mimi nimekubali, niko na makosa, mtu waka ina kuyaria. Kujiongelele tu bwana NTSA. Mimi in fact nimesimama Johnny report case. Yo, kuna vijana wanachimba shimo pale. Hebu eteni mshukuse kama inaenda kwapi. Mshukuse kama inaenda kwapi. Yeah, for it. Now, tuko na aina ingine ya urefi ya kuraba, kurabwa na kurabana. Namaanisha nini? Namaanisha urefi ya kujipendekeza. Na inapatikana sana kwa edi ya parties. Unaenda unakutana na CEO. Mr. Mudos, kuna kitu nataka kuambia. I've been keeping this for so long. Yes. Mr. CEO, nobody likes you. Nobody likes you. Yeah. Apart from me. Mimi tujo nila kupeta hapa. Yeah. Now, kuna urefi ingine. Ukikunywa wa kutoka hapa baka hapa, unaanza kurespect watu. Excuse me. I respect you. Ukikunywa kutoka hapa baka hapa unaanza kutukana the respected. Who are you? Brava hii hapa kera raia. Oso. Ukikunywa kutoka hapa baka hapa unaanza kufuta watu kasi. Excuse me, waiter. Kusha hapa. Nilikuitisha ice cube tukarada zikiwa baridi. You are fired. In fact, nataka manager. Oh, you're the manager. You are fired twice. Ukikunywa hapa baka hapa, unaanza kujipasha. Unajipasha, unajitukana, unajipiga kelele. Yani mimi mtu ananiambia ninakunywa vibaya. Ni pesa yako nakunywa. Wote. Ati mtu anakuja kuniambia kirago unasoma maini ni yako. Nita wai. Wote. Eh?
The mahindi. Nitawahi kuja kwako nikakwambia excuse, nisaidie na mahindi yako nikashona. My mahindi, my choice. Ukikunywa yote iche, unakuwa suicide. Umenipea kope mwiniwe. Wee! Umenipatia kope. Kuna urefi ya karaoke. Ukirewa unaanza mpaka kutimixia magoma. Everyone considering the coward of the Kiyomaga. Kama atashini, kama atiashini, baba asante, kula ware ware, wari obarikiwa na Mungu, raha tupate na utaha.